Je, unajua kwamba mtu aliyeishia darasa la 7 anaweza kuwa milionea kupitia kilimo? Leo tunazungumza na mkulima ambaye hakukata tamaa na sasa ana mafanikio makubwa. Kama umewahi kufeli au kuanguka maishani, video hii ni kwa ajili yako. Hapa utagundua mafanikio hayapo darasani tu, bali yapo kwenye usubutu na juhudi zako. Usiondoke. Kwanza elimu isikukatishe tamaa, kwa sababu ardhi haitaki elimu unayosoma. Ardhi inataka uigeuze iwe hela. Mimi ni mkulima, baada ya kufeli eka 50 kupanda kienyeji bila kujielewa. Kwa yani nisema nilisikia tu kilimo. Nilianza kulima baada ya kuonekana nimeshindwa, nikuja kuanzisha shamba hili hapa 2017. 16 nilinunua shamba, 17 nilipanda. Hii miti tunavyoiona hivi sasa, mti mmoja unanipa zaidi ya 300,000. Zaidi ya 300,000. Piga hesabu. Miti kwenye ekari hii ina miti 186. Mimi napiga hesabu kipato changu ni miti 100 tu. Hii 86 hii nimeweka pending. Lakini ganyo langu napata 300,000 mara hizo 100. Kwa hiyo napata milioni 30. Hesabu ya chini tu hiyo ukichukulia, lakini napata zaidi milioni 60 ngapi? Wewe piga hesabu unapata milioni 30. Maisha yako yapoje kwa wewe Mtanzania? Wewe kijana ambaye umeshasoma. Toka mimi ukipiga hesabu zako ukawa na miti mizuri kwenye ekari moja 100, ukavuna mti moja 300,000, una shilingi ngapi? Milioni 30. Milioni 30. Pero tuingie kwenye shamba lenyewe. Shamba ndio ulikuta ile hapo. Mkulima shamba zuri ambalo naona linatoa mazao mazuri kabisa, matunda ni mazuri kweli kweli. Kama unavyoyakuta. Nimepigwa mbolea nzuri, samadi, dawa, safi kabisa. Na huu mtu tunavyoona hapa yote ile shamba hili. Mwana alivyozaa vizuri. Historia yangu ya shamba nilikuta hapa. Ukitaka historia za shamba unapata hapa. Nilipanda 2000 na ngapi? 17 Februari. Aina ya matunda nayo hapo 185. Nafasi nipanda 8 kwa 8 hii. Sasa napanda 8 kwa 4. Kwa hiyo nimejiongezea kipato zaidi. Maana nikwambia hapa sasa tunaenda kisasa. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunajifunza 8 kwa 8. Na tunamwagia matunda kama unavyokuta uzaji wake huu. Huu mti peke yake mwaka jana huu unipa kilo 210. Sasa 210 mara 2,000, umesubiria mara 3,000, umepata shilingi ngapi brother? Piga hesabu. Mara miti 100, piga hesabu. Sikaji kuumiza kichwa sana. Mimi wewe mtu umeenda shule, umesoma, funga hesabu wewe. Mimi sijui darasa 7 na kufunga hesabu wewe. Hizi ndio nenda kwenye account zinacheza tu. Kwa hiyo hiki ni kilimo ambacho mtu peke yake mjasiriamali akiwa na ekari 3. Nasema tu ekari 3. Ameweka standard mbolea, ameweka mbolea za kutosha, anamwagilia, hakosi huu mti kilo 200. 200 mara 3,000. 200 kwenye bei ya mwaka jana 4,000. Si 800,000. Si 600,000. Kwa hiyo piga hesabu tu, usiende kote huko, sasa kijana ukachanganyikiwa. Nenda kwenye shilingi 300,000. Nenda kwenye miche 100 shilingi milioni 30. Maisha yameenda. Watazamaji mnayoangalia, mnanisikiliza, hii nyasi ni mimi nimeifuga, sio uchafu. Hii nyasi kazi yake naikata, naweka kwenye shina pale. Naweka kwenye shina hapa. Na kimwagilia sprinkler maji, panaziku hapa kauki haraka. Kwa hiyo zinaitwa mulching. Mulching unazikata ziweka huku na match shamba lako hapa kwenye shina, mambo yanakuwa yanaenda vizuri sana. Ubichi unakaa muda mrefu. Yaani unaweza kama mtu analima anaacha pale wazi kwenye shina bila kufunika, maana yake unasababisha jua lichukue maji yale liondoe kwa muda mfupi kisha mwagilia. Kwa upotevu wa maji mengi kama unatumia umeme, tumia uniti nyingi, kama unatumia sola, unamwagilia shamba lakini haleti matokeo mazuri. Kwa hiyo tuamzeni kitu cha ukweli. Zao unahitaji elimu. Kama ndivyo mimi shamba ile 2017 Februari nilipanda ile shamba. Leo naliona ile hapa. Huu mti mmoja huu una kilo zaidi 200, kilo zaidi ya 200. Wewe nikikwambia zaidi ya 200. Umeona alivyozaa. Ukipita yote ukiangalia matunda hapa. Unavyoyakuta. Hakuna tunda lile mama. Hamna tunda lile mama huko. Hapa tunamwagilia. Hizi ni junction zangu za umwagiliaji hizi. Unapozungumza mfumo wa maji ndio hizi. Umekuja msimu. Hizi zinaitwaje? Sprinkler.
ninazomwagilia matunda. Na hapa kwenye kila mche unatumia gharama shilingi ngapi kufunga hii mifumo ya umwagiliaji? Shamba lako ndio unalosema gharama. Yaani aina ya shamba lako ndio unazungumzia. Shamba unaweza kufunga 100,200, 100,500, 100,700, 100,800 mpaka 2,000,000. Tunafunga watu sehemu mbalimbali. Kwa ufungaji huu inategemea aina ya shamba lako. Limekaa vipi? Yaani hivyo kando unasema bei. Kwa sababu wengi wanafunga mifumo hawaelewi. Tunda hili unapofunga mfumo inabidi uangalie kwa mbele sana kwa tunda kuja kuongezeka. Kwa unapokuja kuongeza maji, uongeze kiasi gani usiharibu usiathiri mfumo. Kwa hiyo tunda linahitaji maji ya lita 40 labda likiwa dogo kwa wiki. Hata likiwa kubwa linahitaji lita 100 kwa wiki. Ukifunga mfumo ukafunga kienyeji tu bila kuelewa ile hesabu, lazima ufeli kwenye hilo zao. Kwa hiyo utafuma mfumo wote anza upya. Wengi wamefanya vitu vya ajabu mashambani huko. Naonea huruma sana wakulima wanaoanzisha mashamba. Acha hadithi za mitaani. Njoo angalia vitu ambavyo vinafanyika vyenyewe kabisa vinavyohitajika kama tunavyofanya sisi hapa. Shaanza kuwafundisha watoto wako kuhakikisha kwamba wanaweza kulisi mikoba ya hiki unachokifanya? Lazima wapite huko. Wapite kwenye biashara kilimo biashara. Na walime kilimo biashara. Si zamani tulikuwa wazee wanalima tu, wazee wetu. Hawalimi kilimo biashara. Kwa hiyo mimi hapa nataka waje na wanajifunza. Mimi watu wangu haangalie TV nyumbani ndio mwiko. TV angalie jioni. Akiangalia asubuhi huyo mtoto tunagombana. TV anaangalia jioni. Ametoka shambani saa 11, ameoga na anaanza kuangalia TV. Akirudi likizo mtoto wangu ni shambani. Ajifunze vitu kwa moja kwa moja. Wenzetu wa China wameendelea watoto wanajifunza moja kwa moja kwa vitendo. Tunasema kweli, wanasema mtoto usimpeleke, yani ana haki ya kupata elimu tu. Sasa elimu msaideni, apate elimu ya kuendelesha maisha yake pia. Sio elimu ya kujua kusoma, kujua nini vitu vichache tu, kujua dunia sawa. Mtoto aende shule asome, lakini nataka ijue namna ya kuendesha maisha kwa njia nyingine. Mimi nasijua kusoma kuandika, kumenisaidia leo. Mimi haya matunda miaka 9 napata hela. Sawa, pengine mimi siwezi kusema kitu ambacho najivunia shamba langu hili. Chache tu. Sawa. Lakini kipato ninachopata, waacha watu leo kupanda eka 100, eka 200. Hawajaanza kuvuna hata eka 3. Kwanza elimu isikukatishe tamaa. Kwa sababu ardhi haitaki elimu unayosoma. Ardhi inataka uigeuze iwe hela. Ardhi ya wapi? Ya Sumbawanga, ardhi ya Songea, ardhi ya Iringa, ardhi ya Njombe, nenda kwa ichunguze. Inataka zao la parachichi, inataka zao la mahindi. Kwa mfano mimi nasema mimi nimekita kwenye parachichi. Sijakita kwenye mahindi. Kama kutupa atazungumzia mahindi, ukienda kumuona Masanya azungumzia mchele, mpunga huko unavyolimwa, basi mimi nazungumzia parachichi. Kwa hiyo mimi kwenye zao la parachichi njoo tukite tuzungumze. Lakini naamini kabisa hakuna anaweza kushika nafasi ya mwenye parachichi na mwenye mpunga, ni watu wawili tofauti. Yeye anapanda kila mwaka, mimi nishapanda nilimaliza. Na kula tu ni kutunza tu. Yeye anapanda na kutunza, na lima panda kutunza. Mimi nishapanda, nimepanda. Kichobakia ni kutunza na kuchuma. Nashukuru kwanza naishukuru serikali kwa vitu vitatu. Kwa hapa nilipo imenisaidia kwanza kuleta umeme jirani. Imenisaidia kuweka mbolea za ruzuku. Serikali. Cha tatu, serikali kulingana na sheria za nchi kutafuta soko la parachichi ambayo sisi tuliuze nje. Mimi mambo matatu serikali naishukuru sana kufanya kazi. Kwanza namkubali sana hata mkuu wa mkoa Mtaka. Anataka watu wabadilike sana kwenye uchumi walionao Njombe. Na wageni waje wawekeze. Kwa hiyo sisi watu wa Njombe wenyeji tupo, waje wajifunze. Mjifunze kwa mtu aliyekosea kwanza. Na baadaye akafaulu. Huyo kwenu ndio elimu kubwa zaidi ya maisha. Kwa hiyo ulishawahi kosea? Nishawahi kosea kidogo. Si kwa mfano nilima miaka 3 parachichi bila kuvuna. Nilipokuja kununua shamba hili. Shamba Njombe hii, shamba lipo 200,000, lipo 300,000, tunanunua hadi 500,000. Shamba hii, Njombe hii, bei ya shamba tofauti. Unaweza kukuta shamba kabisa ng'ombe Njombe, shamba nimenunua 300,000, amenunua matatizo.
au amenunua sehemu ambayo haiwezi kutanuka kwenda, mfano haina maji, pengine haina nini, amenunua mtu shamba hiyo milioni 2. Kuna vitu vimeshawekwa sawa, vipo kama maji hapo safi, umeme upo jirani, shamba zinunua bei kubwa, kwa sababu vitu vya msingi vipo tayari. Sawa. Kwa hiyo hii miche wewe unanunua wapi kuhakikisha kwamba unaitumia kwenye shamba lako? Miche nazalisha mwenyewe, na miche bora nazalisha, nimethibitishwa na taasisi ya kudhibiti mbegu na TOSCI. Nimekula mafunzo Dodoma pale, nimekula hela mia ya serikali ya wanaposho na kulala, nije niwafundishe watu kuzalisha mche bora, nizalishe mche bora. Bustani kwangu kifika, nimezalisha mche kweli wenye sifa. Cha kwanza, sifa mche nimeuzalishia juu ya mbao, juu ya yani ambao haugusani na ardhi yote iliyopo pale. Kwa hiyo nimeenda na vigezo vyote vya TOSCI wanavyotaka. Njoo chukua mche kwangu. Mche mimi nauzalisha kwa mwaka huu na mche wa 6,000 bora nitakaouza, kwa sababu tayari vigezo vyote nimevifanya. Ukienda kuupanda ni mazao. Huo mche wa 6,000 tumepunguziana, nimechukua miche mingi 5,000, miche mingi sana. Halafu na kuzalisha mche wa 10,000, mapato wa 10,000 ni miaka 2. Unaanza kuona matunda mbele ya Mungu, nakwambia miaka 3 hiyo mche wa 5,000 6,000, miaka 2 wa 10,000 hadi 15,000 unaanza kuvuna matunda. Shamba langu pale limeonekana na unaliona pale lipo. Na lipo miche unaiona hii hapo ya miaka hiyo. Kwa nini tuanze kuzungumzia habari za nani? Kwa mche nazalisha mwenyewe. Sawa, tupeleke kwenye miche ya hiyo miche ambapo unazalishia. Asante. 2023 huu mti mchumo wa pili. Mwaka jana nimevuna, mwaka huu nitavuna. Huu mti mwaka huu utanipa si chini ya kilo 60. Mti wa si chini ya kilo 60. Kwa 2023 nipanda mche mkubwa mwenye shilingi 15,000. Kwa hivyo panda tu mwaka saizi 2023 leo navuna haya matunda. Kwa hiyo wewe ukiona unakabila kustaafu bado miaka 5, anza kuandaa shamba la mtindo huu. Unapostaafu kwa kushinda kupo. Wastaafu wengi wanakosa kwa kushinda, walizoea kufika kazini, kutumwa sehemu kwenda. Sasa wanakuwa hamna, sababu unajituma mwenyewe unaenda shambani. Ukiwa na ekari zako 3, una miche 360. Chukua miche 300 ndio unayovuna. Kila mtu mmoja upatie 100,000. Unapata hela yako hiyo. 100,000 tu, hesabu ya chini. Usilazimishe hesabu kubwa kama nazozungumzia. Nazopata mimi kule chini ya miaka 9 ile. Ile miaka 9 nilikuwa navuna kabia kilo 300. Kilo 200. Unapata faida. Kwa hiyo hapa ndio mkulima naangalia shamba hili. Hapa sasa nimejiboresha. Toka nilikuwa napanda mche mdogo na mche mkubwa, na faida yako unapata haraka. Kwa hiyo unavyowekeza na nyingi ndio unavyopata faida.